Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, hivi unafahamu ugonjwa wa kikundu? Kikundu haswa. Unafahamu huu ugonjwa? Sijatukana ndugu zangu. Huu ni ugonjwa. Kwa jina lingine inaitwa hemorrhoid, sawa eh? Au kwa Kiswahili tunasema ni bawasiri au mgoro. Ndio huo ugonjwa wa kikundu. Sawa eh? Ugonjwa huu wa kikundu unatokana sana kuathirika kwa mishipa ya damu. Tusherezea sana huko nyuma. Sawa eh? Unatokana na kuathirika kwa mishipa ya damu, yani mishipa ya damu ambayo ya ndani au mishipa ya damu ya nje ya haja kubwa. Sawa eh? Ambayo mishipa ya damu hiyo huwa kama tapasuka ya ndani, basi hii tunasema ni internal hemorrhoid. Lakini kama tapasuka ya nje tunasema ni external hemorrhoid. Sasa hii hemorrhoid au kikundu au bawasiri au mgoro ni ugonjwa mmoja mbaya sana. Ni ugonjwa ambao unafedhehesha sana. Ni ugonjwa ambao unaatia watu sana stress, kwa sababu kuna watu wengine wanajihisi akiumwa ugonjwa huu kana kwamba akitembea anaonekana kama vile anafanya mtindo fulani ambao wa ajabu na wa kishenzi. Sasa sio kila mtu ambaye anatembea vibaya umchukulie itikadi yake kwamba huyu anafanywa kitendo. Hapana, ni maradhi tu yapo. Kuna watu wanaogopa kuzungumza wakahisi kwamba wataonekana wao ni watu wa kaumuluthi. Hapana. Ninachokushauri ni hapana. Unapoumwa usifiche maradhi, tafuta mtu akutibie biidhnillahi ta'ala. Nimetoa ofa, kama mtu ajisema ugonjwa huu anitafute, na mbango ipo chini hapo, tutamwambia nini cha kufanya insha Allah apate kujitibia. Sawa eh? Sasa basi, kuna watu wanauliza swali moja. Hivi sababu hasa zinazopelekea tatizo hili ni kitu gani? Mpaka mtu inafika stage anakuwa na ugonjwa huu wa kikundu. Ugonjwa ambao wenye kusumbua. Sawa eh? Miongoni mwa dalili za ugonjwa huu au sababu zenye kupelekea ugonjwa huu ni hizi zifuatazo. Sawa eh? Sababu ya kwanza ni mtu ambaye amepata choo kigumu. Mtu ambaye anapata choo kigumu mara kwa mara, basi atapata ugonjwa huu wa kikundu. Kwa sababu anapata choo kigumu, kile kinyesi kitakaa sehemu ile haja kubwa, kitakuwa kinatoka kwa shida, mwisho wa siku itapasuka ile mishipa ya damu, mwisho wa siku huyo mtu ugonjwa kikundu utamkuta. Sababu ya pili ni mtu ambaye anakaa chini kwa muda mrefu, hasa hasa walote maofisini, hasa hasa watu wanaosafiri magari magari mikoani ya mbali, wanakaa chini kwa muda mrefu sana, hasa madereva, unawezekana ukapata ugonjwa huu wa kikundu. Sababu nyingine ambayo inapelekea watu kupata ugonjwa huu, basi ni wale watu ambao wenye unene uliopitiliza. Mtu mnene kupindukia, ana mwili mnene kama wangu, basi mwisho wa siku ujikuta anapata ugonjwa huu. Sababu nyingine ni wale watu ambao wenye kupata maradhi ambayo ya tumbo, yani mfumo wake wa digestion system ukawa ni mbovu, basi kuna uwezekano mkubwa tena akapata maradhi haya ya huu ugonjwa wa kikundu. Sawa eh? Sasa jinsi ya kujitibu ugonjwa huu, unajitibu vipi? Na sababu nyingine kubwa ni hipi? Sababu nyingine kwa wale watu ambao wenye tabia ya kufanya kaumuluthi. Sawa eh? Wenye kufanya vitendo vya kaumuluthi, wenye kufanya vitendo vya under sex, yani wenye tabia asha kumsema tusi. Kwa nyinyi ambao wenye tabia ya kuingiliana kinyume na maumbile, hala hala, kwanza Allah subhanahu wa ta'ala apendi hiyo tabia, mnamkufuru sana Allah, hatunusuru sisi na nyie pia. Lakini kama unafanya, basi Mwenyezi Mungu istighfar, Mwenyezi Mungu msamaha, afu acha. Hata kama unafanya na mume wako, acha mara moja. Lakini isitoshe, kama ufanyi, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Nakwambia wewe, kama unafanya, acha, tubia kwa Allah. Ipo siku utakufa na kuhukumiwa, utapata dhambi. Dhambi unayopata kuja kuhukumiwa, utaenda motoni. Kwa hiyo acha mara moja. Soma kwenye Biblia, katika visa vya Sodoma na Gomora utakutana hivyo visa. Soma kwenye Qur'ani, katika sura Lut utakutana hivyo visa. Acha mara moja. Lakini kama sio hivyo, kama wewe hufanyi, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, na muombe Mwenyezi Mungu akunusuru wewe na familia yako na kizazi chako na ndugu zako, marafiki zako, majirani zako, na wote kabisa, Mwenyezi Mungu apate kutunusuru. Sawa eh? Sasa mtu ambaye mwenye ugonjwa huu wa kikundu atumie dawa gani? Dawa gani ambayo akitumia ni nzuri sana? Dawa zipo nyingi kweli kweli. Leo nimekutana dawa moja ambayo ya ajabu sana. Nisangehitaji nikaidharau. Dawa yenyewe inatokana na mti wa mgomba. Mgomba kama mgomba unavyouona huo. Mti wa mgomba unakuwa una yale magomba yake ya pembeni pembeni yale.
ambayo yale magome yake yanakuwa na maji maji au teute mwingi sana. Sawa eh? Cha kufanya chukua yale magamba gamba yake ya mtu wa mgomba yale yenye maji maji, then ya tuange tuange ukamue upate ule uteute wake na maji maji wake. Alafu wewe mti maradhi haya tumia kumsafisha vizuri kabisa, then baada ya kumsafisha tumia kumpakaza ile ute uingie ndani, tumia kidole mtanue vizuri idumbukize ile ndani yale maji maji, kama kuna vinyuzinzi kidogo viingize vizuri, ningine msafisha sehemu ya haja kubwa kwa nje. Insha Allah fanya hivyo kutwa mara tatu au mara mbili kwa siku, mfanye hivyo asubuhi, mfanye hivyo usiku, kama ni mke wako mfanye hivyo, kama ni mume wako mfanye hivyo, insha Allah utakuja utapona biithnillahi ta'ala. Ni tiba ambayo inawatibia watu wengi sana, wallahi wabillahi. Kama una maradhi tumieni hizi dawa, zinawasaidia sana, lillahi ta'ala. Sijisifi, watu wengi ambao natengeneza dawa hizi wamepata kupona biithnillahi ta'ala. Ukiona mpaka na post video ujue sijabahatisha, ninawaika nayo. Tumieni ndugu zangu mpate kupona. Acheni kuona aibu mkiwa na maradhi. Wallahi wabillahi watallahi, mimi mwenyewe binafsi kwa sababu langu ni mnene, kuna kipindi nilipata ugonjwa huu wa kikundu, na alhamdulillah nikamtawakkal Allah, nikatumia dawa, wallahi wabillahi nimepona biidhnillah. Sasa kwa nini wewe unashinda kutumia dawa? Kwa nini wewe na kwa mtu ambaye unaogopa kutumia dawa unakana siri moyoni mwako, hali ya kuwa hujui itafika kipindi siri inakuja kukupeleka kwenye mauti? Maradhi yanakusumbua sana, unaathirika sana, bado unatafuta watu. Kwa nini unapata tatizo? Unapata tatizo mara kwanza, elezea kwa wakati maalum. Bado naumwa hivi na hivi na hivi, kuja pale pale elezea. Upate utibia kwa haraka, kwa mapema zaidi, utapona kwa haraka zaidi. Ukikaa kwa muda mrefu, mtu ana mwaka, miaka miwili na nusu, mtu anafanya kama sheba na tatizo hili udeni na muda gani, nimekaa tatu mwaka tatu sasa. Umetumia dawa, amna ndio kutumia dawa, naanza kurudisha dawa sasa hivi, na baki na mshangaa tu. Sasa hii ni tahadhari nimekupa ndugu zangu. Jambo la kwanza tujiepushe na hizi visababu ambazo zinapeka gojwa huu, lakini jambo la pili tuwache kujiona sisi ni watu wasiri sana, tutumie dawa insha Allah tupate kupona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nachukua omba usisahau kusubscribe.